kila nikisikiza watu wanasema kuna haki ya kuandamana, kuna haki ya picketing, na haki ya kufanya hiki na kile. Na mimi ninajua kila haki ina power limit. Ikiachwa yote hivyo, haki hiyo inakuwa upotofu. Ya kwamba naomba serikali katika vitengo vihusikanavyo watengeneze mwongozo, si kwa ajili ya maandamano haya, lakini kwa kesho na kesho kutwa. Watengeneze mwongozo, waseme kuna uhuru wa maandamano na picketing, na limit yake ni hii, ili ukivuka limit hiyo uwe umefanya uhalifu. Na pili, limit hiyo iseme ikiwa kutatokea uhasama, uharibifu wa mali, wenye kuandaa ama viongozi wa maandamano wa take full responsibility, wawajibike kabisa.